Summer Sport Youth Agenda wakiweza kukuletea makala ya mtaani. Na leo hii tunakuletea positive parenting, ambapo leo hii tuko na mzazi hapa, tutaweza kumjua majina yake kamili na anafanya shughuli gani, alafu waweze kutuelezea maili matatu kuhusiana na malezi. Na mama, unaweza kutuambia jina lako ni nani na labda unafanya kazi gani? Mimi kwa jina kamili naitwa Fatuma Sema Njia. Niko mtaa wa Kombani, ni mama mchapakazi, kama nina hoteli inaitwa Masafrina Hoteli hapa Kombani. Naam, kama tulivyomsikia kuwa yuko maeneo ya Kombani na yuko na hoteli ambayo ni Maswabirina, ambayo inaweza kupatikana maeneo ya Kombani. Na hivi leo tuko hapa kwa sababu ya kutaka kujua malezi, au kutaka kujua ni jinsi gani wewe unaishi na familia yako. Unaweza labda kutuambia una watoto wangapi? Mimi hapa niko na watoto watano. Naam. Wote wa kiume au wote wa kike? Niko na watoto watatu wa kiume, watoto wawili wa kike. Haya, sasa mimi swali langu ningependa kujua, hawa watoto wako ni kitu gani ambacho wakikufanyia ambacho wewe unakipenda kama mzazi, au kinakufurahisha au kinakupendeza? Kawaida ya mtoto ni lazima ukae nao uwaeleze kitu ambacho unapenda na kitu ambacho upendi. Kwa sababu usikae na watoto wakawa wewe ukikae nao ukawaelezea. Kwa mfano, kama hawa wavulana, saa hii kuna vikundi vya wavulana, kuna vikundi vibaya vya kuvamia watu. Usikubali mtoto wako wa kiume akawa ni mtu wa maskani. Ni awe na kibarua chake, ama umpatie kazi yoyote ile awe anajishughulisha mwenyewe. Hapo hatapata nafasi ya kwenda kwenye grupu wala maskani. Hiyo inamaanisha kuwa wewe, kitu ambacho mtoto wako akikufanyia na kinakupendeza ni kuwa asipoenda maskani, sio? Sitaki mtoto wangu ajishughulishe na vijana, yani maskani. Huwa ninapenda mtoto wangu asubuhi akiamka awe anajishughulisha na kazi yake mwenyewe kwao. Yani afanye vibarua. Naam, lakini mama, pia kuna maskani zingine ni nzuri, sio maskani zote ni mbaya. Kuna maskani ambazo hawa vijana zetu pia wanajengana kwa njia moja au nyingine. Sasa ndio, lakini katika hapa Kombani maskani nyingi sio ya kujiendelezesha, ni maskani ya kujipotosha. Kwa sababu maskani yao ni wakae watafune gukaa kuanzia asubuhi ama saa 4 mpaka jioni. Wow. Na hizo sio maskani nzuri. Tena afadhali maskani nzuri ni kwamba umuone kijana wamekaa na wenzake, ni wanazungumza kuhusu leo tunajenga mali fulani, kwa hivyo tupangeni kazi, kesho tuendeni, wewe utakupatia kazi hii, bai wakati fulani tu tushakutana kwenye kazi yetu. Hiyo itakuwa ni njia nyingine nzuri, lakini sio maskani ya kuwa watu wanakula jaba. Naam, huyo ni mama ambaye ameweza kuzungumzia ni jinsi gani au ni vitu gani ambavyo anavipenda kutoka kwa mtoto wake au watoto wake, na ni vitu gani ambavyo havipendi. Yeye amesema maskani, na akaweza kusisitiza maskani zile mbaya, sio maskani tu, lakini maskani zile mbaya ambazo watu wanaweza kuambiana au kuambizana waweze kufanya vitendo vibaya. Je, nikirudi tena kwako mama, ni njia gani ambazo unaweza kuzitumia kuelekeza watoto wako pale ambapo wamekosea? Mimi ikiwa watoto wangu wamenikosea, nitasubiri usiku baada ya kuwa tushakula, tushamaliza. Sasa ndipo nitaita kikao, nitawakalisha. Nitawaelezea. Nitaanza na yule ambaye atakuwa amenikosea. Kiwa linafaa niwaelezee wote, kwa sababu kuna kama wasichana na wavulana. Kwa hivyo mvulana anaweza kuwa amefanya kitendo kibaya ambacho huwa si vizuri pia kuwakalisha na wasichana, ukawaelezea wakiwa pale, watoto wa kike wako pale, watamdharau yule kaka yao. Maana wanasema jana alitukanwa huyo, jana mama alimkataza hivi na hivi. Sasa ni umwite chemba kwanza, uzungumze naye, umwambie baba, jana niliona kitu lakini mwenzako usiku. Kwa hivyo mwanangu, hicho kitu hicho mimi sitaki. Na yeye kiwa ni lile nikosa lake, ataniomba msamaha, ataniambia sawa mamangu, nimekusikia.
kifamilia na yaishe. Na ikiwa ni maongezi ya kifamilia katika watoto wote, ndio nitawakalisha pamoja wa kike na wa kiume, niwaambie wanangu kuna njia ambazo mwazifanya mimi mwenzenu sipendi waona. Mimi nataka mtu asubuhi afanye hivi, afanye hivi, kila mmoja ashike kazi yake. Na ikiwa mtu pengine amekukosea, haina haja umtukane wala nini. Njoo moja kwa moja uje unielezee, na mimi kiwa naweza kuongea na yeye nitaongea na yeye, na kiwa sitaweza nitatafuta mzazi wake nikae naye chini tuongee, tujue tutasuluhisha vipi yale maneno. Asante sana. So dakta kabisa ameweza kutudadavulia na kutuelezea njia ambazo anaweza kuzitumia hizi ili kuweza kurekebisha watoto wake pale anapokosewa na baadhi au na mtoto wake. Mwisho kabisa, unawaambiaje wazazi wengine ambao wana watoto wao, labda wanaogopa kuzungumza nao au wanaongea nao au labda wana njia mbadala za kuweza kuwarekebisha? Wewe mwisho kabisa unawaambia nini wazazi wenzio kwa ujumla? Mimi nawaambia wazazi wenzangu, hakuna mtu ambaye aliwashindwa na mtoto wake. Yaani hakuna ndovu ambaye iwashindwa kubeba mzazi. Mzazi ni mzazi na mtoto ni mtoto. Na mtoto hakui mbele ya mama. Kwa hivyo kuna njia nyingi ambayo utamweleza, na kuna watoto wengine ni kweli hawasikii. Mzazi anaongea mpaka anachoka, anashindwa afanye nini. Lakini basi katika yule mtoto wako kiwa hakusikizi na yuko na marafiki zake, kuna mtu, kuna rafiki yake mwingine pengine atakuwa yeye, ukiongea na yeye ukimwelezea akikaa naye atafanya nini? Atamsikiza. Wewe utamwita tu, baba njoo, mwanangu ndo rafiki yako, mimi wamekosea, lakini kile mnajaribu kujitahidi kumwelezea, lakini yeye bado hajanisikia. Lakini nakwambia nenda ukakae naye mwanangu, uzungumze naye kwa utaratibu, zile njia ambazo unazifuata aziache. Sasa kwa ukweli yule rafiki yake ataweza atamwelezea, na kiwa yule mtoto kichwa chake kiko sawa atasikia na ataacha. Asante sana. Naona tumeweza kujuzwa mengi sana, na ningependa tu kuweza kukwambia kuwa haya ni makala ya mtaani ambapo tunaweza kujua masuala mazima ya malezi bora, na hivi leo tumeweza kujua au kufunzwa au kukumbushwa masuala mazima ya malezi bora. Kwa hiyo ningependa tu kukwambia wewe mtazamaji wa makala ya mtaani kupitia Samba Sport Youth Agenda, ningependa kukwambia uweza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ili uweze kujua masuala mengi sana ambayo tutaweza kukuletea kila baada ya hatamu. Na ningependa kulikunja buswati hili kukwambia ewe mpendwa mtazamaji kuwa huno ndio kwanza mkoko unaalika maua, mengi yanakuja ya kufurahisha. Asante.